ako wapi Rais Magufuli? Swali linaulizwa na wengi. Watu wengi wametatizika, sio Tanzania peke yake ila Afrika Mashariki. Ni wazi kwamba Rais Magufuli ni mtu wa watu, mtu anayetokea katika halaiki ya watu. Lakini kwa muda mrefu Rais Magufuli hajaonekana akihutubia watu. Ila swali ni je, Magufuli ako sawa? Kuna watu wanaosema kwamba hali yake ya afya si salama, ila hatujui na hatuwezi sema kwa sasa. Lakini swali bado linabaki, ako wapi Rais Magufuli? Naibu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewahakikishia Watanzania kwamba kila kitu iko sawa na Watanzania wako katika hali ya usalama. Ila ameongeza kwamba ni hali ya kawaida kila mwanadamu kukaguliwa. Andika kwenye comment chenye unafikiria kuhusu hili, utoe maoni yako kwenye comment section below. Asante.